Mstari wa 15, for you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adoption as sons, by whom we cry, Abba, Father. Eti roho tuliyompokea si roho wa kutufanya watumwa tena, lakini ni roho wa kutufanya wana. Yaani roho wa Mungu ambaye tunayempokea, kama hujapokea roho wa Mungu unamhitaji katika maisha yako. Unamhitaji. Mwambie, natamani roho wa Bwana unijaze. Natamani roho wa Mungu ingie ndani yangu niongoze. Ni kwa sababu nimesikia ukiniongoza mimi ni mwana wa Mungu. Nimesikia kwamba ukiniongoza nitapokea urithi wangu. Ni kwa sababu roho atakuongoza mahali ambapo kuna kitu kizuri. Ya kwamba roho huyu ambaye tumepokea sio wa kutupeleka mahali tutafungwa. Sio wa kutupeleka mahali ambapo tutazuiliwa ya kwamba tuwe katika utumwa, lakini atatuelekeza katika kuwa wana. Na tukifanyika wana, basi tuna urithi.